zimamoto ila nipo na mwenzangu atakuwa kama mgonjwa anaitwa sawa. Leo tutazungumzia kitu kimoja kinaitwa recovery position. Recovery position ni nini na inatolewa kwa mgonjwa wa design gani? Tutaonyesha kwa jambo la sasa. Kama mnavyoona huu ndio mgonjwa wetu. Tunashumu tumepita maeneo mbalimbali ya mitaa, tumekuta mtu ameanguka. Cha msingi cha kuangalia kwanza usalama wa eneo zima la tukio. Je, mgonjwa wetu kuna kitu kimempiga? Je, mgonjwa wetu ameng'atwa na mdudu au mgonjwa wetu amevuta hewa yenye sumu? Tukibilizisha eneo zima la tukio ni salama na hakuna tatizo, tunamsogelea mgonjwa wetu kwa design ya kusimama kwa upande wa kichwa chake. Una mwita ukiwa umesimama mara mbili mara tatu kama ifuatavyo. Halo. Halo, unasikia? Halo, unasikia? Kama umeshamuita mara mbili mara tatu hakusikii, unapiga magoti kwa upande wa kichwa chake. Usijaribu kumwinamia hivi, sababu huenda akafungua macho ghafla, akajisikia mshtuko kama ana kitu kibaya mkononi ameshika akakupigia nacho usoni. Unapiga magoti kwa upande wa kichwa chake, unamuita tena. Halo, unasikia? Halo. Halo, fungua macho. Halo, kama hakusikii tena, unamwita kwa kumtikisa. Halo. Halo, fungua macho. Halo, unasikia? Unasikia? Kama hakusikii tena, unaanza kumkagua. Je, kuna vitu hatarishi? Unaanza kumkagua vizuri kwa makini zaidi. Kuanzia mwanzo wa mwili wake mpaka mwisho. Unamkagua vizuri. Unahakikisha ana vitu hatarishi. Kama ana vitu hatarishi, unasogea tena upande wa kichwa chake. Unapiga magoti vizuri. Unafungua njia ya hewa. Tunasema kizungu una open airway. Baada ya kufungua njia ya hewa, unamsikiliza. Je, anapumua? Kama ifuatavyo. Kama hapumui, utaona kwenye mapigo ya moyo wake. Kama anapumua, utaona kwenye mapigo ya moyo wake. Sikio lako unasikiliza puani. Jicho lako unaelekeza kifuani kwake. Utaona mapigo ya moyo yanapopiga. Na vile vile utasikia pumzi jinsi inavyopumua. Sawa. Tunasema mgonjwa wetu anapumua, tushafungua njia ya hewa, tumeangalia mapigo ya moyo yanapiga vizuri, lakini ana upumuaji wake si ule mkubwa sana. Sasa basi tunatakiwa mgonjwa wetu amwe kwenye recovery position kama ifuatavyo. Mgonjwa wetu tunamweka kwenye recovery position. Unamweka vizuri mkono yake. Huu mkono ambao unakutana kumlazia, hakikisha umeuelekezea juu. Kwa sababu unapoweka mikono hivi yote, unapofanya recovery position inakuwa anaanguka moja kwa moja. Kwa hiyo sasa mkono wake unaweka juu kama mnavyoona. Na vile vile unahakikisha ile njia ya hewa bado imefunguka ili aendelee kupumua vizuri. Na sogeza mgonjwa wetu taratibu kwa umakini zaidi. Kama mnavyoona huko jinsi ulivyokaa, umekuwa kama ndio stendi yake. Huu nao unaweka nyana mazumuni asiweze kuyumba. Tunakuja kwenye mguu. Mguu vile vile huwezi kumwacha kama hivi, atarudi tena kama alivyokuwa mara ya kwanza. Huu mguu unauseti, unakuwa design yako. Kwa hiyo hapa mgonjwa wetu
yuko tayari kwenye recovery position, lakini tusisahau kufungua njia ya hewa. Hapa mgonjwa wetu atakuwa yuko salama na anapumua kwa kusubiri kwa hospitali. Hapo ndio mwisho wa recovery.